wabarakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaingia kichochoro hiki, mengia kichochoro hiki, kutana na Mwalimu Sule. Paka, katika pale, nyumba nyenye ndio hii. Kuomba ruksa kwa wenyeji, kutukaribisha nyuma ya nyumba yao. Ni kichochoro, nakeleza kusema kama ni ni sehemu tu imeota majani na nini. Nende kuna madirisha ya nyumba. Hakuna mtu anayepita pale. Na wamefunga pale mahali kwa watu wasipite. Hapo ndio leo baada ya miaka mingi sana sema halifahamiki kaburi la Mshipa. Leo Mwalimu Simba amenionyesha kaburi la Mshipa. La kaburi la Ushiri mtaa wa Uhindini. Wallahi nimepata na simanzi. Na sote sisi tumepata na simanzi. Na mwenyeji mwanae alikuwa jaribu kuchimba ule msingi atuonyeshe kaburi, nikamwambia pana. Kwa sisi tumefika hapa mahali ambapo amezikwa Bushiri, hiyo inatosha. Una haja wewe kutafuta majembe, sururu ya uchimbe. Mwache Bushiri apumzikwe mahali. Na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa yale tufanya. Amen. Na kwa hakika hii imetokea kwa sababu huyu Abushiri. Abushiri Muislamu kapigana dhidi ya Wajerumani walikuwa wanaingia huko. Na hakuna sijua Wajerumani wameleta nini na madhila walofanya. Kuna picha maarufu sana. Abushiri kwa katikati, kulia kwake yuko jumba ya Shomari jahazi, na kushoto yuko Tabana Makanda Alhaji. Hawa watu hawashughuliki na historia hii. Nimeuliza hapa mimi nakujia kama inaweza kupata sasa miaka 20 iliyopita, nikauliza kulikuwa na magofu yale vipi, wakasema ni magofu yamerejeshwa kali yake. Yale magofu yote jengwa wakati wa ndio wakati Abushiri anaishi hapa Pangani, ndio wakati ule. Lakini watu waitaka historia hiyo. Na kutoka hapa nitaomba wenyeji wangu wanipeleke msikiti wa ibada, msikiti ambao yeye Abushiri aliswali. Nimewapa wenyeji wangu kisa cha Emil Zolowski, mtu mchenzi. Aliingiza mbwa katika msikiti Pangani siku ya Idi. Siku ya Idi wajua watu wanajaa ndani mpaka nje, akaja na mbwa wake. Hawa ndio Wajerumani ambao Abushiri aliamua kupambana nao. Na alianza toka Zanzibar akaja Bagamoyo. Hizi ndio historia ambazo sisi tunatakiwa tuarithishe kizazi chetu, tuwajue. Wajue mashujaa wa Kiislamu walisimama kuwa kama Allah alivyosema kwa usidhulumu na usikubali. Asante.